Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nina kusalimu katika jina la thamani lenye mamlaka makubwa na uwezo mkuu la Yesu Kristo wa Nazareti. Napenda kuchukua fursa hii kukupongeza kwa kuamua kwenda kushiriki katika ibada siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa sita mwaka 2024. Na napenda kwako nikuletee kwa kifupi sana yale ambayo tumejifunza leo katika ibada. Leo tulikuwa na somo ambayo tumeipa kichwa cha somo ni nguvu za kuweza kufungua milango ya mipendo ya maisha yako. Maisha ya mwanadamu yanazungukwa na milango. Ukiona unasoma shule, kuna mlango wa darasa la kwanza, mlango wa darasa la pili, darasa la saba kwenda form 1. Kuna mlango wa kutoka form 1 kwenda form 2. Kuna mlango wa kutoka kidato cha 4 kwenda cha 6. Na kuna mlango wa kutoka kidato cha 6 kwenda chuo kikuu. Lakini pia kuna mlango wa kutoka chuo kikuu kwenda katika tuo ya ajira. Kwa maisha yameumbwa na kitu kinaitwa milango. Iko milango ya aina nyingi. Yawezekana wengine wanaangaika kupata mlango wa ndoa. Wengine wanaangaika kupata mlango wa amani. Wengine wanaangaika kupata mlango wa watoto. Wengine wanaangaika kupata mlango wa ajira. Na wengine wanaangaika kupata mlango wa afya njema. Yote hiyo ni milango. Kwa kunielewa, kitabu cha Yohana wa tatu sura ya kwanza mstari wa pili anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote, milango yako yote iweze kufunguka, na kuwa na afya njema, mlango wa afya, kama roho yako ifanikiwavyo. Ina maana roho ndio ufunguzi mkubwa wa mlango wa aina yoyote. Mpendwa, tunawezaje kupata funguo za milango ya maisha? La kwanza, lazima ujue kuna milango ya aina mbili kwenye maisha ya mwanadamu chini ya jua. Mlango wa baraka na mlango wa laana. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura 28 mstari wa kwanza mpaka 13 umeelezea kuhusu mlango wa baraka, kama vile kubarikiwa mjini, kubarikiwa sokoni. Mtu ambaye hajabarikiwa na laana. Ndio maana tunaenda kwa watumishi wa Mungu katika tubariki. Tunaenda kwa wazazi, baba na mama watubariki. Na ndio maana hakuna kosa baya duniani kama kutokuwa na mahusiano mazuri na baba yako au mama yako. Haijalishi ni watu wabaya kiasi gani, haijalishi wamekukwaza kitu gani, hakikisha mlango huo wa baraka haufungwi. Lakini jambo lingine linaloonyesha mlango wa baraka ni kuweza kufanikiwa katika kile unalofanya. Na katika mengi katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura 28 mstari wa kwanza mpaka wa 13, kikubwa zaidi ni kwamba ukibarikiwa unakuwa una madeni ambayo huwezi kulipa. Ukiona una maisha ya madeni kila sehemu ya kukosesha la, ni kovu au ni ngome ya utumwa, ni laana. Lakini Kumbukumbu ya Torati hiyo mstari wa sura hiyo ya 28 kuanzia mstari wa 15 16 kwenda mbele inaeleza kuhusu malango ya laana ambayo ni kinyume cha malango ya baraka. Mpendwa katika Bwana, unanisikiliza, katika hali ya kawaida mtu ambaye amebarikiwa unamuona, na mtu ambaye amelaaniwa unamuona. Ninaomba unaposikiliza ujumbe huu, Mungu akabadilishe maisha yako kutoka katika laana ya aina yoyote kwenda kuwa baraka kwa utukufu wa jina lake. Tunawezaje kupata funguo za milango? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 25 anasema, usiku wa manane Paulo na Sila
walikuwa wakimuomba Mungu na kumsifu. Narudia, wakimuomba Mungu na kumsifu. Mstari wa 17 anasema, na usiku wa manane malango ya gereza yakafunguka, vifungo vikawaachia. Namna ya kufungua malango, maombi. Namna ya kufungua malango, shukrani. Ukiona milango fulani ya maisha yako imefungwa, amua kufanya maombi. Lakini naomba nikwambie, maombi hayana nguvu kama shukrani na sifa. Mungu anashindwa jambo moja tu katika maisha ya mwanadamu. Katika maandiko yote matakatifu, Mungu hawezi kufanya kitu kimoja tu, nacho ni kwamba Mungu hawezi kujisifu. Kwa hiyo unapochukua hatua ya kumsifu Mungu na kumshukuru, mbingu zinafunguka. Mbingu ikifunguka, malango yote ya baraka yanaachia njia. Unapita katika wakati mgumu wa jambo fulani, amua kuchukua masaa matatu, weka nyimbo za kusifu na kuabudu, mchezee Mungu mpaka jasho likutoke. Mwimbie Bwana kwa viuno vyako, kwa migongo, kwa kichwa, mpaka hilo unachokifanya kijue kama unamsifu Mungu wako. Naomba nikwambie, hakuna jaribu litakaloshindwa. Hakuna jaribu litakaloshinda, na Mungu atakupa mlango wa kutokea. Biblia ile kitabu cha Yeremia 29:11 nasema wazi, na ajua mawazo na wazia nini, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi matumaini siku za mwisho. Lakini 12 nasema niombeni sasa, ndio naenda kwenye mlango. Kwa milango ya maisha inafunguliwa na funguo zinaitwa maombi na kushukuru. Ni mara saba katika maandiko matakatifu tunamwona Bwana Yesu kila aliposhukuru, miujiza ilitokea. Milango ilifunguka. Baraka zilitokea. Mambo yasiyowezekana yakawezekana. Inaomba kuanzia leo, ili kufungua malango yako ya baraka, malango yako ya mipenyo katika eneo lote la maisha yako, iwe biashara, iwe ndoa, iwe kazi, iwe ni kuweza kupata mume au mke, iwe ni katika kuweza kupata watoto, lolote lile, jifunze kujua funguo za maombi na shukrani. Ingieni nyumbani mwake kwa kusifu na nyumbani mwake kwa kushukuru. Mungu anataka tumshukuru kwa mambo makubwa. Ndio maana kitabu cha Luka ile sura ya 17 mstari wa 12 kuendelea, kulikuwa na wakoma 9-10, lakini mmoja akarudi kumshukuru. Ninaona leo unarudi kumshukuru Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu anafungua malango ambayo yameshindikana kwa miaka mingi katika maisha yako. Pendo katika Bwana, Mungu akubariki. Nakushukuru sana kulipa muda wa kuongea na wewe. Naomba Mungu wa mbinguni akukumbuke mwezi wa 6. Kila ambalo limekuwa gumu kwenye maisha yako, Efata katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana wakupe heri. Unapolala ukapata njozi utukufu. Unapotembea mkono wa Bwana ukawe mbele yako na nyuma yako. Nakupenda. Naitwa Mchungaji Sako Meruki. Pia nachukua fursa ya kukaribisha kwa ajili ya ibada ya Jumapili ijayo. Ni ibada maalum, ibada ya shukrani. Mungu akubariki sana. Asante sana.